Yo, there's a boy. Naam, kunalo swali wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba tofauti ya Airbus na Boeing tofauti ni ipi? Maanake tunaona Airbus imekuwa famous of late, maanake inaonekana ni kubwa kuishinda Boeing, but bado Boeing kunayo kubwa zaidi ambayo pia kutua inachukua muda. Tofauti yao imekuwa quality over quantity, ambapo majibizano imekuwa mengi pale hivi katika online, but mwisho wa siku wengi wameshabikia Airbus. Sababu sijui ni ipi kabisa. Kama unafahamu, ningependa kukomentea pero.